tunataka kupea heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya. That is number one. Lazima tupee heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na tukishapea heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya, naibu yake itakuwa automatic. Heshima yake iko automatic. Kama hauna heshima na Rais, kama hauna heshima na naibu wa Rais, inamaanisha wewe hauna heshima na Rais mwenyewe. So the moment we give respect to the president, we will also respect all those who are working under the president of the Republic of Kenya. So our friends wenye wanaongea as if ati wanataka kutuambia ati hawana shida na huko juu, lakini tuko na shida na naibu wa Rais. Naibu wa Rais and the president is one and the same thing. If you cannot respect the deputy president, that means unaanza ku disrespect even the president himself. So sisi kama viongozi tunasema ya kwamba lazima tuheshimu rais na tuheshimu naibu yake, na pia tuheshimu wafanyikazi wake wote. Even me sometimes I have a problem with some of the ministers kwa vile kwa venye wanafanya kazi yao, but because ya heshima ya rais I cannot, siwezi shika microphone nianze kutuzi waziri ama nianze kutuzi PS because of the respect I have for the president. Na kuna avenues yenye tunaweza ongea na hawa, we can meet on our own caucuses and forums and discuss these issues. So me, I want to be clear that let us respect the president of this republic, and by extension we would have respected the deputy president and also the ministers who are serving under the president. Period. And that is it. Chama cha UDA pia iko imara. Sisi wengine tumemaliza election juzi, na tunajua tunaenda election counties, tunaenda election Nairobi. Wale ambao wana serve as interim officials kuanzia chairperson, Cecily Mbarire, secretary general Bwana Malala, na wengine, all of them are serving on interim, but we must also accord them the respect they deserve, because there has to be law and order both in parliament and outside parliament. Sisi wanasiasa za zingine tunakosa heshima, tunaongea mpaka tunapita mpaka. So pia lazima tupee heshima wale wote ambao wanasafu, either even on interim capacities, they must be given that respect. Malala mpaka siku ile tutaenda election tuamue kama ataendelea kusafu ama ataangushwa, hiyo election itaamua. But as of now, he is the Secretary General of the UDA party. Let us accord him the respect that he deserves.